Eh? Kwanza mimi nataka nishukuru walimu wetu. Kwa sababu tumeanzisha hii that term ya shule. Na walimu kuna mambo tulikuwa tumekubaliana na wao. Mambo yao yote sasa kama serikali tumeyatatua. Mambo yao ya CBA. Ile CBA walikuwa wanatuuliza. Mimi nataka niwahakikishie walimu wa Kenya ya kwamba kama serikali sasa tumetoa pesa, tutalipa arrears yao mwisho wa mwezi huu. Kila mwalimu atapata pesa zake. Na mimi nataka nishukuru watu wa Kenya National Union of Teachers. Kwa sababu wamekubaliana na sisi, sisi tumetoa pesa. Na mimi nataka niwahakikishie walimu wote wa Kenya ya kwamba hile matatizo ilikuweko hapo ya CBA. Kama serikali tumetoa pesa zaidi ya bilioni 13 kuhakikisha kwamba matatizo haya yametatuliwa. Kwa hivyo tunataka walimu wetu wote pamoja na wanafunzi wetu waendelee na masomo na taratibu iliyowekwa ya semester ya 3 bila ya matatizo yoyote.